Mtazamaji wetu tena kwingineko, kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga anazidi kutoa vitisho na kutia chumvi zaidi kwa kiongozi wa taifa la Kenya William Samoei Ruto, huku Rais Ruto akizidi kubaki kuwa na vidonda katika taifa la Kenya. Zaidi yoyote, Raila Odinga amezidi kutangaza yafuatayo baada ya mambo kuweza kuchemuka katika wiki iliyopita katika maandamano ambayo aliweza kuyafanya katika mji mkuu wa Nairobi. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu, ni kufahamisha, ni kuarifu, ni kudokeze yaliyojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba ukumbuke kusubscribe ndipo siku zote tunapokuwa tukikufahamisha na kuleta taarifa hizo na nyinginezo na kwa wa kwanza kuzipokea. Vita kati ya Rais William Samoei Arap Ruto na aliyekuwa waziri mkuu wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Raila Odinga vinazidi kupamba moto haswa baada ya maandamano ya hapo juzi kote nchini Kenya dhidi ya serikali ya muungano wa Kenya Kwanza, huko Mheshimiwa Raila Odinga akishikilia ama ameshikilia kuwa Rais Ruto yuko ofisini kinyume cha sheria na pia ameshindwa kuwakilisha ahadi ama kuwazilisha na kuweza kufikisha na kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, na hivyo basi lazima aondoke madarakani. Mpeperushaji bendera wa rais wa vuguvugu la Azimio la Umoja katika kinyang'anyiro cha rais kilichopita, Raila Odinga ameongeza kiwango ama ameweza kuongeza kiwango zaidi katika majeraha ya Rais William Samoei Ruto, huko akitangaza hadharani yafuatayo. Kulingana na NTV News Kenya, Mheshimiwa Rais ama Mheshimiwa Raila Odinga ameongoza ama ameongeza awamu nyingine ya maandamano, huku mwanasiasa huyo mkongwe sasa anasema kuwa maonyesho yatafanyika kuanzia siku ya Jumatatu na Alhamisi kila wiki kuanzia wiki ijayo. Ndizo baadhi ya taarifa za habari ambazo tunazidi kuzifuatilia mtazamaji wetu, lakini hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi, na kikubwa zaidi na kumbo zaidi kwa subscriber.